Ari kuhakikisha kwamba shughuli nzima hii wana Sports Club. Huyo hapo katikati ulimboka Mkingwe Rafael Kambi akiamua mambo mazuri wa kutengeneza kosi ama mipira ambayo inaweza kutengeneza magoli kwa kosi hili. Maulidi Fadhili anakwenda kwa kapiro pale anaje kambani. Wanakwenda kutangulia. Akaupiga ule mpira ukadunda ukagongwa kichwa na Peter Mwangosi Ibrahim. Ukaenda kwenye kamba. Bao moja kwa Pamba. Nikuto imesharushwa kwa Rashid Mohamed Chambo. Mwamuzi anafunika. Mwamuzi anasema ni mkojo penalti. Cha mkono kwenye kiduara chope hiyo hapo katika alifunga. Abdul Hamid Suleiman Sopu. Sopu! Coastal Union Simon akiwa hana la kufanya. Golikipa Simon wa Pamba. Isabushe. Anapita nao tena Isabushe anakataliwa. Anafunika tena mkojo penalti. Isabushe. Alikuwa anakwenda akonyonyo mpira. Alikuwa anakulazimisha kupita Isabushe Said. Dhidi ya mlinda mlango Samuel Simon. Abdul apoteza mkojo penalti Coastal Union. Anacheza mlinda mlango fikele kwa Hassan Jafar Kibairo. Krosi ndani anacheza Pamba. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi Rafael Ikambi kasimama na yeye. Tukio ukiangalia. Na ndio anakwenda kupiga yule Abdul Hamid Suleiman. Sopu! Abdul Hamid Suleiman. Sopu! Abdul Hamid Suleiman aliweza kutumia upenyo ule wa chuana. Walinzi wa Pamba. Gosi wa Kaya. Muda anakataliwa. Unamtoka tena! Ilikuwa nikisema 3-1. 3-1. Na akauangalia vizuri. Akauweka kwenda kwa kifua, akajifunga Peter Mwangosi. Ilikuwa ni jitihada za Yona kuokoa. Wanabaki VPL.